Ndio. Aya. Nataka munisikize. Simu najua mimi ndio commander in chief. Ama? Ndio najua hivyo. Sasa nilishaambiwa na watu wa mpangano ya kwamba pale kuna matatizo. Wavuvi wetu wanaangaishwa na askari wa nchi jirani. Na nimesema hivi. Tuesday mimi naenda Uganda kuzungumza na rais wa Uganda ndio tuondoe hiyo tatizo ya wavuvi wetu kuangaishwa. Simu tanifuatilia. Mimi nitakuwa Uganda Tuesday ili tuhakikisha kwamba kizirani tuondoe. Sisi tunataka ujirani mwema na mandugu zetu wa Uganda, na tunataka tukubaliane vile uvuvi itaendelea bila ya Wakenya kuhangaishwa.